Matukio ya saa 9 usiku katika eneo la Ruaka yamewaatua wengi. Waliofariki katika mkasa wa ghorofa kuporomoka ambao ni mume na mkewe waliishi kando ya jumba hilo lililoangukia nyumba yao mida ya saa 9 usiku. Kila mtu akipita hapa alikuwa anaona hii nyumba inaweza anguka. So mabisto wangu walikuwa ananiambia na hii nyumba sitakuja kuangukia, naambia yenyewe iko mbaya but tuna hope tu itaanguka. Kustukia mimi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba ya mazi. Akidhibitisha mkasa huo, kamishna wa kaunti ya Kiambu Joshua Kanatha amesema msako wa mmiliki wa jengo hilo umeanza. Nayo bodi ya kukagua na kuidhinisha mijengo Kiambu imetupiliwa mbali, gavana Kimani wa Matangi akiteua maafisa wapya kutekeleza shughuli hiyo. Watu wenye tumepatia wajibu wa kufanya hii kazi pia tutawapiga msasa mara ya pili sasa. Japo shughuli ya kuwaokoa waathiriwa imekamilika, mkasa huu ni wa 8 kote Kiambu kwa muda wa takriban miezi 6, hali ambayo imezua taharuki miongoni mwa wakazi. Mimi naona wakulaumiwa ni mwenye kujenga, mwenye nyumba. We must put this to a stop. It is unfortunate, it is unfair, it is not right that innocent people continue to die. Ben Kerera, K24, Nairobi.